tatizo ya mambo ya kubadilika kwa hali ya mazingira duniani. Lakini hata na hivyo, mimi nimekuja hapa ili watu wa Kiamaiko, watu wa Nairobi, na watu wa ale sehemu zingine zote, wajue ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na wao kidete, hata katika matatizo ambayo muko nayo hapa. Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie mambo manne. Hii janga ambayo imetupata hapa, wananchi wengi wamepoteza mali yao, kuna wale wamepoteza maisha yao, kuna wale wamepoteza mambo mengi, na mimi nimekuja hapa kuwaambia wale wote mliopoteza mali yenu, mjue ya kwamba serikali ya Kenya mlioichagua itasimama pamoja na nyinyi. Kwanza mimi nataka niwaambie, hakuna mwananchi atalala njaa, hakuna mtoto atalala njaa. Tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula, mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake anaendesha kawaida. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula, na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameadhirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha. Mpaka pale tutahakikisha kila mwananchi amejipanga na vile maisha yake inasonga mbele. That is number one. Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa Kiamaiko, wananchi wa sehemu mbalimbali hapa Nairobi. Nyinyi wakati mliona shida hii imekuja, hamukungojea. Kwa sababu kama mungengojea, wananchi wengi wangepoteza maisha yao. Nyinyi wenyewe mulijitolea, mukahamisha mali yenu, mukahamisha bidhaa yenu, na mimi nataka niwaambie, pale mumehamisha mali yenu, tutahakikisha kwamba mutaishi pale mpaka tupate mahali ambapo mutahamia, ndio kila mwananchi awe na mahali ya kulala. Nyinyi mnanielewa? Ya tatu, mimi nataka niwaambie, kuna watoto wetu ambao wanasoma, mashule yao imeharibika. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni moja ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni, pale tutakapofungua shule wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Jambo la nne, wananchi wa hapa Kiamaiko, tunaelewana? Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji, si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi, kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari, mimi nataka niwahakishia kwamba tutawapangia makao mbadala. Na mimi nataka munisikize vizuri, watu wetu wa provincial administration, national government administration officers, wakisaidiana na wanajeshi, wakisaidiana na NYS, wakisaidiana na askari wetu, wale wote households 1040 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize tena kwa makini. Mimi nimesema kila boma ambayo tumehamisha hapa, tumeandika majina yenu, na tutahakikisha ya kwamba wale walikuwa wanaishi hapa, kila boma, kila nyumba, tutawapatia pesa ya kutafuta mahali ya kurent for the next 3 months,
wakati serikali inapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. So every household of the 40,000 households that have been displaced in Nairobi County, every household is going to be paid 10,000 shillings so that they can find alternative accommodation as we plan for their future as a government, so that every Kenyan has a home and a place to call home. Tumeelewana? Na nimesema hiyo pesa haitakuliwa na mabwenyenye. Wale watu wakijaribu hiyo Kiswahili watakutana na mimi. Nimewaambia wakora na wafisadi na wezi. Mambo yao ni matatu. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Jambo la ine. Nataka munisikize tena kwa makini. Sawa sawa. Hii repair and reserve yote hii. Hii repair and reserve yote. Mahali wananchi wameondoka. Sasa tutakuwa na mpango. Ile niliwaambia mpango ya housing. Ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums. Na tuko na wananchi zaidi ya 1,700,000 Kenya. Wanaoishi katika slums kama hizi. Na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali. Na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi. Kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha, sasa hapa Kia Michael, hawa watu wametoka hapa, wiki hii, tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 1,500 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Nyinyi mnanielewa? Kule Kibira tunaweka nyumba 1,500. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Tumeelewana jameni? Mimi nawauliza, nikiwapangia tuwajengee nyumba, si kila mtu atahama sehemu hii tuhamie kwa manyumba mzuri iko sawa sawa? Mnakubaliana na mimi? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tutatembea na mna hiyo. Mimi namwambia huyu bwana Charles Hinga. Huyu Charles Hinga ndio permanent secretary wangu wa mambo ya manyumba. Sasa wewe bwana Hinga, kabla ya Ijumaa hii unatangaza nyumba, ujenzi wa nyumba hapa Nairobi, tukianza na Kia Michael hapa, nyumba 20,000 ambayo tutasaidia hawa mafamilia wametoka humu, wawe wa kwanza katika program ya social housing. Hawa pia wapate mahali ya kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tumekubaliana jameni. Tumeelewana? Alafu vile vile, hapa nimewaambia mambo ya chakula itakuwa ya kutosha. Pale nyuma, wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui. Na niliwatangazia, hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi. Kwa sababu hatutaki tena kizirani ya zamani, ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi, na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie, tumenunua blanketi ya kutosha, tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni wa Kenya, na hatutaki mwananchi ama mtoto wa Kenya aumie bila ya mpango yoyote. Tumekubaliana watu wa Kia Michael? Tumekubaliana? Ndio mimi nilisema nitakuja hapa mwenyewe nitangaze. Kwa sababu sitaki watu hapa katikati watuletee mchezo. Mimi natangaza ya kwamba number one,
tuko na chakula ya kutosha. Number two, tuko na mablanketi, tuko na mattress. Hakuna mwananchi atalala mahali baridi ama alale njaa vile ilikuwa inafanyika zamani. Sasa tuko na serikali mpya ambayo inajali maisha na mali ya kila mwananchi. And that is what we are going to do. Tumeelewana watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Na mimi nawashukuru jameni. Nimeambiwa ya kwamba wakati maji ilifuruka hapa sana, nyinyi wenyewe mliamua mukahamisha mali yenu. Kwa sababu munataka usalama. Na mimi nataka niwaambie vile waziri Professor Kindiki yuko hapa. Alitangaza ya kwamba tutasaidiana na wananchi to evacuate and to make sure that we relocate all citizens in riparian reserves for their safety so that we can protect them in a different place where we have relocated them. There will be enough food for them. There will be blankets, there will be mattresses, and we are going to look after their children. And already the government has committed ₱1 billion to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. And we have also announced here that the 40,000 families that have been relocated, the 40,000 households, each household, we are going to provide for them ₱10,000 for alternative settlement until the government comes up with a comprehensive plan on how their lives are going to continue into the future. And before Friday, we are going to advertise for the construction of 20,000 housing units between Kibera, here Kiamaiko, all the way to Mwiki, so that we can begin the process of making these slum dwellers homeowners in the Republic of Kenya. Kwa sababu hata nyinyi munatosha kuishi mahali pazuri. Na mimi nataka munisikize vizuri. Nimesema hiyo nyumba tunajenga, hiyo ninatangaza hapa nyumba 20,000. Hiyo nyumba, wewe mwananchi, utakuwa unalipa shilingi 3,000, unakaa kwa nyumba ya gorofa kama ile, iko na maji, iko na choo, iko na stima, na iko maneno mzuri. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nimesema hivi, kwa sababu mimi ndio commander in chief, nimesema hapa Isili, hapa ilikuwa zamani uweze kujenga nyumba ipite orofa ya 12. Lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30. Ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood na sisi wote tuendelee mbele. Kiamaiko tumeelewana? Kanairo tumeelewana? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee, sio? Mimi nauliza nyinyi. Munasema tujenge manyumba ama tusijenge? Tujenge, tusijenge? Tujenge, sio? Sikizeni. Hapa Mukuru, mimi nilianzia nyumba ya Mukuru kama mwaka moja imepita. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa Nairobi. Hiyo manyumba ya Mukuru, miezi miwili kutoka sasa, nitaanza kupatiana funguo watu waishi pale. Tuko na nyumba 15,000 pale Mukuru. Iko tayari. From the next 2 months, we will begin the allocation. Na hiyo nyumba ni ile ya shilingi 3,000. Watu wa Mukuru wameishi kwa slum siku nyingi. Lakini serikali hii, ambaye mimi naongoza, nimesema ya kwamba mwananchi wa chini pia ataishi Kenya hii kama mwananchi yule mwingine yote. Ala. Ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Sina mna hiyo? Situlisema bottom up. Tunaanza na watu ya slums pia waishi mahali pazuri bwana. That is the plan we have. So mimi nimeshukuru sana kufika hapa kwenu. Hii kiwanja sasa hii mahali yote hii ambayo wananchi wamehamia hapa sasa tutatengeneza vizuri. Tutengeneze hapa vizuri ndio kuwe na mpango mzuri ya hii mto. Nairobi Rivers Commission ikifanya kazi na hawa viongozi wengine wote, National Youth Service na wanajeshi wetu, sasa tutapanga vizuri vile hii mto itakuwa ni mahali ambapo mtaweza kutumia
kwa njia ya sawasawa, sio mahali ya kuteletea maafa, sio mahali ya takataka, sio mahali ya mambo ambayo sio mazuri. We are going to channel this river properly and make it a place of recreation and a place of making sure that citizens can enjoy their livelihoods in the city of Nairobi. Tumelewana? Ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Eh? Nasikia kuna majamaa hapa wanasema, nasikizeni, nimefurahi mumenikumbusha tupande miti, si namna hiyo? Hii matatizo kubwa haya ya mazingira imeletwa na mambo inaitwa climate change. Mambo ya watu kuharibu misitu, mambo ya watu kuharibu mazingira, ndio imetuletea janga hii, tuko na mafuriko. Na mnajua mwaka mmoja uliopita tulikuwa na kiangazi, mpaka tukapoteza mifuko nyingi. Sasa tena mwaka mmoja baadaye tuko na mafuriko. Kama kuna mtu alikuwa na taswishi mambo ya climate change, sasa tumeona it is for real. Ya kwamba climate change is real and it is destroying our livelihoods, it is destroying our environment. And that is why sisi wote tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, kila mmoja wetu lazima tupande miti. Na ndio tumeweka mpango mkubwa ya kupanda miti bilioni 15 katika taifa letu la Kenya, na nyinyi watu wa Nairobi muwe na mstari wa mbele wa kupanda miti. Watu wa Nairobi jameni, mtasaidia kupanda miti? Ndio tuzuie hii maneno? Ndio tuwe na mazingira mazuri? Ndio tuzuie mafuriko na tuzuie kiangazi? Tukipanda miti, mtatusaidia kupanda miti? Kila Mkenya, nyinyi mtapanda miti au nyinyi mnamnienjoy? Mtapanda miti? Niwapatie miche? Nilete miche? Nyinyi mtapanda? Hebu niole wana wanasema tutasaidiana kupanda miti hapa. Haya basi, very good. Naona kila mtu wako tayari kwa hiyo mpango. So otherwise, asante sana. Aya, mina ambiwa ya kwamba kuna community based organizations ambao wamekuwa wakitusaidia kwa mambo ya mazingira hapa. Nyinyi wana community based organizations, tutafanya kazi na nyinyi. We are going to empower you so that you can work with us on matters environment along the Nairobi River. Yeah? Na nyinyi mjue ya kwamba, sawa sawa, wakati tunapanga hiyo kazi, ile seedlings muko nayo, serikali itanunua. Ile mambo ingine yote, na nyinyi wenyewe ndio mtatusaidia kupanga hawa vijana wa hapa, ndio wawe mstari ya mbele ya kupanda miti, na tutawalipa pesa wakipanda miti. Hakuna kazi ambayo itafanyika kazi ya bure. Tuko pamoja? Tuko pamoja nyinyi wangwana? Boss, tumeelewana? Eh? Wewe uko na miti ya kuuza? Utatuuzia miti? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Hata ngambo hiyo, tutaingia ngambo hiyo, tufanye kazi mzuri mpaka ikuwe sawa sawa. Basi asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia ya baraka ya Mungu. Hapa niko na waziri Profesa Kithure Kindiki. Mnajua huyu mungwana? Ndiye ananisaidia kusukuma hii kazi. Huyu ni waziri bwana, huyu ni PS wa Kindiki, anaitwa bwana Omolo, ndiye anatusaidiana na yeye katika kazi hii. Na huyu ni PS bwana Charles Hinga, ndio mtu ya kujenga manyumba. Na hawa ni wadosi wengine, hawa watu wote na ni watu wazuri. Si namna hiyo? Basi ya Michael, mimi nimesema asante sana jameni. Na mimi nawapenda sana. Na mimi nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. God bless you. Thank you.
Oh, yeah.